Allah. Allah. Acha bangi, acha bangi. Oh, kuna bangi mingi aje. Utafuaje bila ni? Bila maji. Au acha bangi wewe. Saidia jamaa. Kama ungemsaidia huyu. Ile mbwaki anakuwa naye mbwaki ni kijana. Imagine that we went to Kubali. You know, question. You imagine that guy, guy. You chafu boy. What a surreal and then you want to show it. Yeah? Yeah, that's right. Hey, question in Gunum. Boy. I say, your magic, you are. Amekuwa kia kwa kichwa, si ndio? No, wewe. Acha ubwaki. Msaidie tu, msaidie, msaidie, msaidie maji tafadhali. Nitakulipa. Nitakulipa. Mbona brother wewe? Sina kufuta shoneshe. Ina kwanza. Brother jamani, huyu jamani anafaa apelekwe madhare. Yana, hii kwako nakata imeanguka. Yana. Alai tena. Yana mashida bwana. Eh. Yana ngoza rada. Jana. Sasa sahi ni washa ndoa. Sasa hiyo umekamua sasa hiyo? Sikia, maji hiyo maji hiyo. Hi brother. Yana uko na shida bwana. Sasa hii ni washa ndoa sasa hivi, I'm sure. Hii ni washandoya, si ndio? Amsha saizi hakuna maji naongeza hapo safi. Vigana. I'm going to go to the house.